Mcheshi Mtumba maana ashambuliwa vikali na mpenziwe na kumuacha na alama za damu kwenye mwili wake. Ni tukio ambalo limeacha wengi mdomo wazi, huku Mtumba man akionekana akilia kwa uchungu na kuonyesha jinsi alivyoshambuliwa na mpenzi wake na hadi akaipasua simu yake jamani. Dada huyu alitumia kisu, meno, kucha na basi uharibifu wa vitu vya nyumba. Limekuwa gumzo na basi Mcheshi Mtumba man aliandika pale kwenye mitandao yake ya Instagram akisema, "At first it was so hard to talk about kupigwa na girlfriend because of my society, name, brand and the fear of the outcome until I realized that nobody will know what happened when I'm gone. You'll know he's a brother when he spends the whole day with you, no matter the meetings, family na all that he was to do today. Baada ya kisu, kucha, meno na uharibifu wa vitu vya nyumba, this nigga Ogobina is always there for me. Bro, God bless you. He pulled up with a lot of energy and time. Say I'm blessed having such people around me." Na basi tukio hili lilipofanyika, Ogobina aliharakisha kwenda pale na basi kuenda kumsaidia Mcheshi huyu Mtumba man. Na basi Wakenya wengi wamezidi kuongea pale kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakimpa pole, wengine wakimkejeli, basi waelewa Wakenya, wengine wakimcheka jamani. Na basi huyu alisema, "Domestic violence is not the best solution. When you see it coming, escape it. It never stops, pole sana." Na basi si yeye tu, wengi wamezidi kuongea pale, ila nitachukua moja ya mwisho hapa. Sijui ya nani yule, ila huyu anasema, "Wacha kudate jambazi and go date a baby girl. Mostly tafuta tu jamani." Aha. Na basi tukio hili limekuwa Wakenya wengi wanazidi kuliongelea na wengi wakimpa pole na kumtakia afya njema. Ila nitafuatilia tukio hili tupate kujua binti huyu ni nani na mbona kafanyia mwanaume hivi. Ila sijui opinioni yako ni ipi kutokea na story ya Mtumba man. Ila swali ni je, msichana huyu akamatwe au vipi? Ni hao tumekuandalia kwa sasa. Langu jina ni Jitabi Suleiman ndani ya Jalango TV station nambari 1. Haya basi, mtasubiri kidogo tu, acha niwatafutie ni binti mgani huyu ambaye amefanya kitendo hiki.